hakuna siku ambazo wewe Muislamu utadiriki kufanya amali ya kheri ikawa inapendeza zaidi kushinda haya masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Na hiyo imaanishi kwamba ukifanya kheri katika siku zingine Mwenyezi Mungu hapendi, anapenda. Ila ndani ya haya masiku 10 kutokana na fadhila zake na ubora wake Mwenyezi Mungu anayapenda, sio kuyapenda tu, anayapenda zaidi, kama alivyosema mwenyewe Mtume kwamba ahabbu ila Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي فضل بعض الأيام على بعض وجعل في دهرنا مواسم للطاعات والقربات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعل أيام العشر من ذي الحجة من أعظم أيامها وأجلها وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي حث أمته على اغتنام هذه الأيام الفضيلة صلى الله عليه وآله وسلم وبعد. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa nipende kuzitanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye yeye anauendesha ulimwengu kwa kanuni za sawa, na katika moja ya uendeshaji wake wa huu ulimwengu kwenye haya masiku aliyotuumbia, akayafadhilisha baadhi ya masiku kuwa ni bora kuliko masiku mengine. Kisha akamwelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba inapofika ile misimu ya khairati, misimu ya Waislamu kujivunia khairi, basi Mtume akasisitiza na kuhimiza ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba moja ya mambo yatakayofanya wao waweze kuilea jamii ni pamoja na kuichukulia umuhimu misimu kama hii. Kwa mantiki hiyo sasa, tumebakiwa na masiku machache sana kwa taufiki ya Allah kufikiwa na khairu ayami dunia. Zitaingia kwenye masiku yetu au maisha yetu siku ambazo ni siku bora sana, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifadhilisha binafsi yake kwenye maisha yetu. Na hizo siku, ndugu zangu, sio siku zingine, zinaitwa ayyamul ashri min dhil hijja, masiku 10 ya mwanzo yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Wewe kama Muislamu unayefikiwa na masiku haya, pengine kuna mwingine kwa kule tu kujua fadhila zake na ubora wake akayachukulia ni masiku ya kawaida, na akajikuta kwamba anaghafilika kufanya amali za khairi mbalimbali ambazo zitamvusha au zitamtoa sehemu moja kwenda nyingine, kwa yeye kujikita ndani ya masiku hayo kufanya amali za khairi mbalimbali zilizoelekezwa na mashekhe zetu kupitia kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja yana fadhila nyingi sana, ni masiku bora mno katika siku alizoziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyasharifisha masiku hayo.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyatakasa masiku hayo, na sisi tunatambua ya kwamba pale Mwenyezi Mungu yeye ni mkubwa na kila kitu kipo chini yake na ana uwezo wa kufanya lolote. Inapofikia Mungu anakitaja kitu, tena namna anavyokitaja kitu hicho sio kukitaja tu, anakiapia kitu hicho na anakionyesha heshima, kama wanavyotueleza ulamaul mufassirin kwamba inna Allaha la yu'azzimu bi shay'in illa bi'azamihi, au unaweza ukasema inna Allaha la yu'azzimu bil ashiya'i illa bi'adhaimiha. Ukikuta ndani ya Qur'ani Mungu amekiapia kitu chochote, basi kile kinachoapiwa huwa ni kitu kitukufu sana na kitu bora. Sasa haya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja yanapata fadhila kwa hilo tu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayataja kwa kuyaapia masiku hayo. Mwenyezi Mungu akasema wal fajri wa layalin ashrin, kama wanavyotueleza ulamaul mufassirin kwamba Mungu anaanza kuwapa na wakati wa alfajiri, alafu anayataja masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, anasema walayalin ashrin. Kwanza kayatilia qasam, lakini namna alivyoeleza sigha yake utaiona kabisa. Huku mwanzo anasema walfajiri, halafu hapa hakusema walayali, walayalin, anatia tanwini au nakira ya taadhimi kuonyesha kwamba hichi ninacho kiapia sio kitu kidogo. Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye ulimwengu wake anayaapia masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunashindwaje kuyachukulia umuhimu masiku haya? Lakini masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, miongoni mwa vitu pia vinavyoonyesha ubora wake na utukufu wake ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale waliposema ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami, yani ayyam al-ashri, kwamba katika siku alizoziumba Mwenyezi Mungu kwenye maisha yetu hakuna siku ambazo wewe Muislamu utadiriki kufanya amali ya kheri ikawa inapendeza zaidi kushinda haya masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Na hiyo imaanishi kwamba ukifanya kheri katika siku zingine Mwenyezi Mungu hapendi, anapenda, ila ndani ya haya masiku 10 kutokana na fadhila zake na ubora wake Mwenyezi Mungu anayapenda, sio kuyapenda tu, anayapenda zaidi, kama alivyosema mwenyewe Mtume kwamba ahabbu ila Allah. Na ulamaul muhaddithin wanatuambia kwamba Bwana Mtume alivyosema ahabbu ila Allah, kwamba amali Mungu akishakuwa anaipenda huwa anaitilia baraka ndani yake. Amali Mungu akiwa anaipenda zaidi huwa anaitilia khair ndani yake, anailea, anaikuza kwa namna ambayo hata kama utafanya amali ndogo, kwa kuwa ile amali Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi, ataibarikia na itakuja kuwa kubwa, itakupa saada wewe hapa duniani na kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo tu, moja ya vitu ambavyo ndugu zangu vinaonyesha fadhila za haya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, inapatikana ibada ya Arafa, siku ambayo hiyo siku ya Arafa ukisoma kwenye riwaya mbalimbali utaona ni siku ya maghfira, ni siku ya rahma, ni siku ya kuachwa huru na moto, ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watangazia ummati wake Muhammad msamaha, siku ambayo inaitwa yaumu istijabati dua, ukiomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokelewa, na fadhila nyingi sana ambazo zimezungumzwa ndani ya siku hiyo ya Arafa. Lakini sio hivyo tu, kwenye hayo masiku 10
ya huu mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ndugu yangu, inapatikana ibada ya haji. Alhasil ni kwamba ndugu zangu, masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja ni masiku yenye fadhila, na tukisema tuanze kuelezea kwa upana fadhila, ibada zinazopatikana ndani yake, matukio yanayopatikana ndani yake, tutachukua muda mrefu. Ila kikubwa tu ambacho najihusia mimi na ninakuhusia wewe, kwa wewe ambaye utakayepata taufiki ya kufikiwa na masiku hayo, usighafilike ndugu yangu kujitahidi kuyatumia vizuri, kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna fi ayami dahrikum nafahati ala fata'arradu laha fala'alla ahadakum an tusibahu nafhatun fala yashqa ba'dahu abadan. Kwamba kwenye haya masiku tunayoishi ndugu zangu, yako masiku ambayo Mwenyezi Mungu huwa anagawa nafha, yani anagawa ofa. Sasa miongoni mwa ofa ni haya masiku 10, kwa sababu Mungu ameshasema kupitia Bwana Mtume kwamba ni masiku ambayo wewe ukifanya amali ya aina yoyote Mungu anaipenda zaidi. Sasa Mtume anasema inapofika misimu kama hii, fata'arradu laha, tafaulu hii, kimbilieni, jilazimisheni kuyatumia masiku hayo. Kwa nini? La'alla ahadakum, pengine mmoja katika nyie amali yake itakubaliwa katika hayo masiku, fala yashqa ba'dahu abada, ikawa ni sababu ya yeye kupata saada ya duniani na kesho akhera. Ndugu yangu Muislamu, jamii inatengenezeka kwa mambo mengi, na ufunguo wa kutengeneza jamii zetu za Kiislamu ni pamoja na kutengeneza imani zetu. Kwa hiyo inapofika misimu kama hiyo, wewe kama Muislamu mwenzangu, umeweza kusoma Qur'ani, ulikuwa una uradi wako, labda mathalan kwa siku unasoma juzu 1, ongeza juzu 2. Ulikuwa ni mvivu wa kusali jamaa, sali jamaa. Ulikuwa ni mvivu wa kufanya auradi, tadhkir, tasbih, ongeza kwa wingi. Ulikuwa unatoa sadaka, toa kwa wingi, na kila amali ya kheri ambayo yatakupitia haya masiku, ili hali wewe ndugu yangu ukiwa unayatumia haya masiku vizuri. Huo ndio wito wangu ndugu zangu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakapotufikia masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, Allah azitakabali amali zetu na azitilie nyoyo zetu imani, tuweze kuyafanyia kazi hayo masiku 10 bora. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Walkamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahmidi TV.